tener buena mano. Kama saa tisa nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki yangu hapo call box. Kutoka call box tukakaa naye hapo mpaka kitu kama saa 12, nikasema wacha nirudi kwa nyumba. So nikatoka hivyo nikaingia na forums nikitazamuka. Sasa mimi sikujua kuna mapolisi hapo forums. Nilienda kwa barabara nikaanza kuteremka chini. Nikastuka tu nimeanguka. Kuanguka, watu wakakuja, kijana mwingine akakuja na motorbike, akanibeba, akatoa nguo yangu, akafunga nayo. Nguo yangu hapa, matumbo ilikuwa imetokatoka. So, akanikimbiza hospitali yenye iko karibu. Hospitali ilikuwa private. Kabidi wanileta hapa. Hivyo tu ndio naye kiria vile ilikuwa. Kulala kwa polisi yenyewe siku hiyo. Baada tu kuwa kwa demonstration nilikuwa narudi kwa nyumba. Sasa wewe unaweza ambia nini serikali kuhusu maandamano? Naweza mwomba serikali. Serikali kuna uwezo mingi ya kuavoid chaos kama hizo. Kwanza hata sisi wenyewe tunaziona kwa TV vita huku na kule. Serikali wache kutumia live bullet. Kwa sababu jana, by the time we face the other side, wakanipiga behind. Ningewaona, hata ningeepa. Wale ni time ikiingia kwa barabara nikifesi na chini wakanichapa dawa saidi. So serikali wana uwezo.